Namba inayofuata, kusudi lako lina uwezo wa kubadilisha na kulingalisha jina lako. Kusudi lako lina uwezo wa kulibadilisha na kulingalisha jina lako. Kusudi lako lina uwezo wa kulibadilisha na kulingalisha jina lako. Bila kujali unaitwa nani, litumikie kusudi lako. Kusudi lako litalingalisha jina. Mungu amekusudia utambulike kwa kusudi na sio kwa jina. Utambulisho wa jina ni utambulisho wako wa kwanza. Kama mpaka unaondoka duniani, watu wanakujua kwa jina peke yake na sio kwa kile ambacho umefanya, umeishi chini ya kiwango. Bwana asifiwe sana. Kila mtu hapa anapaswa atambulike kwa kile anachokifanya. Wangapi hapa wanaitwa Mariamu? Nyosha mkono. Mariamu. Wangapi wanaitwa Johni? Nyosha mkono. Ngoja nitafute jina la huko. Nani anaitwa Elibariki? Unaona Elibariki wako hapo. Okay, point yangu yuko hivi. Kwa mfano tuseme kuna Elibariki 10. Sawa? Hapa ndani. Elibariki 10. Alafu nataka nikwambie, labda nitoe mfano. Labda kuseme, natolea mfano kutokea hapa, hao wote majina yao ni Elibariki. Sawa? Alafu nataka unitajie Elibariki mmoja bila kuonyesha ni yule pale, bila kuonyesha rangi yake, bila kuonyesha jinsia yake. Kwa hiyo siseme yule wa kike mweusi mrefu wa, yani nataka tu, na bila kutaja ubini wake, nataka tu uniambie kuhusiana, uniitie Elibariki mmoja. Yani naita Elibariki. Wote wanaitwa Elibariki. Na nisiseme yule Elibariki mrefu kuliko wote. Ni mueleze kwa namna ambayo atakuja. Bwana asifiwe sana. Sijui kama unanielewa. Nachotaka kusema nini? Kama hawa wote sitaweza kuwaelezea kwa zaidi ya rangi, urefu, ufupi, sijui nini, maana yake hawa wote Elibariki kuna kitu hawajafanya. Lazima niweze kusema yule Elibariki muongo muongo. Maana yake anadanganyaga mpaka amekuwa na jina jingine muongo muongo. Yule Elibariki si yule anayejua sana hesabu. Maana yake huyu mtu anafanya hesabu mpaka hesabu imempa jina lingine. Watu waweze kukuelezea zaidi ya majina yako. Ndio kusudi, lengo la kusudi lako ni hilo. Unatakiwa usitambulike kwa jina lako peke yake Elibariki. Unatakiwa utambulike kwa kitu unachokifanya. Ninaeleweka watoto wa Mungu? Unapoishi duniani usikubali kujulikana kwa sura tu. Yule mwenye kitambi, yule mweupe haitoshi. Lazima ifike mahali wakisema si yule ambaye mkali wa hesabu shuleni. Si yule yuko hivi, si yule anafanyaga jambo fulani. Ninaeleweka vizuri? Sasa kila ambacho kinakutambulisha kinapaswa kuwa kusudi lako. Kinapaswa kuwa nini? Kusudi lako. Mungu amekusudia utambulisho kwa kile una. Yesu aliulizwa hivi. Walitumwa watu kwenda kwa Yesu. Wakaenda wakamuuliza. Mwambia hivi, tunaomba tujue hivi wewe ndio Yesu au ndio Kristo au tumtazamie mwingine? Yesu akajibuje? Akawaambia, nendeni mkamueleze Yohana yale mnayoyaona. Vipofu wanaona, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, watu wanahubiriwa habari njema. Hajawaambia mimi ni profesa, mimi ndio mtaalamu mwenyewe, mimi ndio Yesu mwenyewe.
akawaambia wanachokifanya. Mwezi jana wewe unatambulika kwa nini? Muulize jirani yako, wewe unatambulika kwa nini? Muulize watu watakujua kwa kitu gani? Watu wanapaswa kukujua kwa kusudi lako. Watu wanapaswa kukuelezea kwa kusudi lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa mfano nikisema Messi, unawaza nini? Messi, nikisema Messi unawaza nini? Eh? Unawaza nini? Mpira, si ndio? Soka. Si ndio? Nikisema mwalimu wa neno la Mungu, nini kinakuja kichwani mwako? Jina gani linakuja? Mwalimu wa neno la Mungu, jina gani linakuja? Okay. Nikisema mchezaji wa mpira maarufu duniani, jina gani linakuja? Ronaldo, Messi, si ndio? Hmm? Nikisema mpigana ngumi. Sasa umenielewa ninachokisema, eh? Maana yake atutaji, sitaji jina, nataja kitu anachofanya mtu, wewe unanipa jina. Na wakati mwingine nikitaja jina, unanipa anachofanya mtu. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu amefanya kile kitu anachokifanya mpaka kimechukua jina lake, kimefanana na jina lake. Na jina lake limefanana na anachokifanya. Muulize jina lako, wewe jina lako limeungana na nini? Limeungana na umbea. Tunajua hata darasani kuna wengine ukiwa unamuelezea yupi yupi, si yule mpiga kelele sana. Maana yake amepiga kelele darasani mpaka jina lake limeungana na kelele. Kwa hiyo kusudi linapaswa kuungana na kile unachokifanya. Kwa kama nikisolea sasa mfano wa nje, kama mtu ni mpika chapati, maana yake ifike mahali hadi wakisema chapati, ni kama wamekutaja wewe. Kwa sababu unapika chapati vizuri, unahudumia watu na chapati zako, mpaka watu jina lako linaungana na kile unachokifanya. Na hilo ndio kusudi la Mungu hapa duniani. Ifike mahali watu wakutambue kwa kile unachokifanya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Namba inafuata. Shetani huwa hamtafuti mtu, bali anatafuta alichobeba mtu. Shetani hamtafuti mtu, bali anatafuta alichobeba mtu. Vita yote ambayo yuko nayo mtu ni kwa sababu ya kile alichobeba. Mashambulizi mengi ni kwa sababu ya kile alichobeba. Kwa ukiona unapata changamoto nyingi, wengine tangu wadogo, tangu umezaliwa, mama yako anakuambia yani wewe ulitaka kufia tumboni. Yani wewe nimekulea kwa shida sana. Ni kwa sababu gani? Kuna kitu kikubwa shetani alikiona ndani yako, anakitafuta hicho. Kwa hiyo upasi kukata tamaa kwa sababu umebeba kitu kikubwa. Kama unapitia changamoto kubwa, maana yake umebeba kitu. Ulishawahi kuona mtu anapiga mawe mti usio na maembe? Kwa kama unapigwa mawe mengi, una maembe mengi. Kwa hiyo usikate tamaa, endelea kung'ang'ana. Kuna wengine kabisa yani soma yake ya shida. Soma Niki alivyosema, yani kama vile haiwezekani asome. Ni kama vile hivyo. Kwa nini? Kwa sababu shetani alikuwa anaona alichobeba. Anasema huyu aka kadogo nikikaruhusu kasome vizuri aka katanisumbua. Katanisumbua. Lakini leo hii yuko chuo, amesoma manake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa usikate tamaa, hata kama upinzani ni mwingi, usikate tamaa kwa sababu umebeba kitu kikubwa. Amen. Namba 12, kuhifadhiwa kwako kwenye hatari mbalimbali unazopitia ni kwa sababu ya kusudi ulilobeba. Kuhifadhiwa kwako ni kwa sababu ya kusudi. Shetani anatafuta ulichobeba.
Mungu analinda ulichobeba. Naomba kuwe na utulivu mpaka kule nje. Naomba utulivu kabisa. Amen. Mungu analinda kile ulichobeba. Mungu analinda kile ulichobeba. Sasa nisogee mbele kina kidogo. Maeneo saba ambayo unaweza kutumikia kusudi lako. Hapa ni muhimu kabisa. Kama ulikuwa umechoka, ondoa uchovu. Anza kunisikiliza vizuri. Kwa sababu kuna watu wengi anafikiri kusudi labda ni kuhubiri injili peke yake. Hapana. Kuna maeneo saba unaweza kutumikia kusudi lako. Eneo la kwanza. Na karibia tunaenda kula. Mwambie jirani yako karibia tunaenda kula. Eneo la kwanza ambalo unaweza kutumikia kusudi lako. Unaweza kutumikia kusudi lako kama mfanyabiashara. Biashara, uchumi na mambo ya kilimo. Unaweza kutumikia kusudi lako kama mfanyabiashara, mwana uchumi na mtu wa mambo ya kilimo. Unaweza kutumikia hapo. Unaweza kutumikia kusudi lako kwenye hilo eneo la kwanza. Mwana uchumi, mfanyabiashara na mtu wa masuala ya kilimo. Amen. Namba mbili, unaweza kutumikia kusudi lako serikalini na masuala ya uongozi. Serikalini na masuala ya uongozi. Kwa kuna watu hapa ni viongozi wakubwa wa serikali. Kuna watu hapa ni wanasiasa wakubwa. Kuna watu hapa ni hivyo, watu wa serikalini. Mungu amewaita kabisa hivyo. Kwa kama unaona hivyo ndani yako, mimi kiongozi, mimi mtu wa serikali, anza sasa hivi. Anza, jiunge na chama. Jiunge na chama. Kuna mfumo kabisa wa chama, unaweza ukajiunga. Ukawa mwanachama wa chama unachotaka. Tangu ukiwa na umri huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna watu Mungu amewaita kwenye elimu, elimu. Hapa ndo wanaangukia walimu, walimu wa kusudi kama nilivyosema. Walimu wa maafisa elimu, watu wanaohusika na mitaala na mipango mbalimbali kuhakikisha sekta ya elimu inakaa sawa sawa. Waelimishaji, inaweza ikawa ni rasmi au sio rasmi. Kwa mtu anaweza akawa tu ndani yake tu anasikia awafundishe vijana ufundi fulani mtaani tu, awaite awafundishe ufundi, ndio kitu cha kwake huyo mtu. Hiyo pia ni eneo la elimu. Elimu. Lakini namba inayofuata, unaweza kutumikia kusudi lako kwenye masuala ya familia na mambo ya kijamii. Familia na mambo ya kijamii. Namba inayofuata, unaweza kutumikia kusudi lako kwenye masuala ya ibada, dini, masuala ya kuabudu kwa ujumla wake. Au ndio kina sisi wahubiri wa injili. Na hapa wako kadhaa. Hapa kuna wahubiri wa injili hapa. Ukishakuwa mhubiri wa injili utanitafuta. Unitafuta, unaniambia uliniambiaga mimi mhubiri wa injili. Hapa wapo walimu wa neno la Mungu hapa. Wako wachungaji hapa. Wako wainjilisti, manabii na mitume wako hapa. Bwana asifiwe sana. Lakini kwenye hii eneo la dini, kuabudu na injili, wako pia waimbaji wakubwa wa injili. Waimbaji wakubwa wa injili. Amen. Lakini pia unaweza kutumikia kusudi lako kwenye masuala ya mawasiliano kwa ujumla, mambo ya habari, wanahabari, watangazaji na vitu vya aina hiyo. Na eneo la saba, unaweza kutumikia kusudi lako kwenye eneo la michezo, sanaa na burudani kwa ujumla wake. Amen. Bwana asifiwe sana. Sasa kabla sijaendelea, nataka nikwambie vitu vitatu vya msingi sana unapolitumikia kusudi lako. Kusudi kwenye hivi ambavyo nimevisema ni kile ambacho unakifanya kwanza kabisa kimetoka kwa Mungu. Yani lile wazo limetoka kwa Mungu. Mungu amekupa wazo. Mungu amekupa ile idea, imekuja ndani yako, ndani ya roho yako. Ni Mungu ndo ameileta. Yani ndani yako una sasa humu ndani nilichosema humo ndani ndio kuna madaktari, kuna nini, vyote viko humo ndani, sawa watu wa Mungu. Kwa ni kile ambacho kiko ndani yako, ile idea kutoka ndani yako. Yaani kuna mtu, kwa mfano mimi na mtoto wangu mmoja, tangu ameanza kuongea, tangu ameanza kujitambua, unamuuliza
Wewe unataka kuwa nani? Sema mimi nitakuwa daktari. Yaani kana mwaka miaka miwili, unataka kuwa nani ukikua? Nitakuwa daktari. Miaka mitatu, nitakuwa miaka mitano, nitakuwa miaka saba, miaka kumi. Sasa hivi yuko form 1. Nitakuwa daktari. Kwa hata anasoma masomo, ameshajipambanua kabisa. Anajua masomo ya kuwekea mkazo mkubwa zaidi ya udaktari. Manake haka, roho yake imekuwa inakaambia hivyo. Na wakati mwingine nikamweka ndani nikamwambia nataka kila mmoja niliwafungia chumbani, kila mmoja chumba chake. Alafu nikamwambia nawapa dakika 15 za kuwaza, kufikiri. Ndani yako mawazo ambayo ya future yako wewe unajionaje? Kila mmoja akaja anasema, huyu akarudi ananiambia mimi ninajiona nitakuwa daktari, na nikiwa daktari mimi sitaajiriwa, mimi nitajenga hospitali yangu. Kwenye hilo hospitali yangu nitaweka utaratibu, wale wenye shida wao wanatibiwa kwa unafuu. Sasa ukiangalia lina utoto pia wazo humo ndani, lakini lina kitu ambacho ni kusudi lake. Kwa lazima iwe ni wazo la Mungu. Wewe ndani unajiona ni nani? Ndani huku. Sio kwa sababu umesikia anko anapataga hela, kwa sababu anafanya kazi TRA, unajua anazipataje. Sio kwa sababu hiyo, huku ndani wewe unajiona nani kwanza. Sawa? Kwa kusudi kwanza ni kile kinachotoka ndani yako. Alafu kikitoka ndani yako, kinafanya nini? Namba moja, kitayafanya maisha yako kuwa bora. Kila kusudi likitumikiwa litafanya maisha ya mtu kuwa bora. Kwa mfano, mimi sunaona ninahubiri hapa, sawa? Nyie hamnilipi chochote, na sina mtu rasmi anayenilipa. Lakini kwa hakika Mungu atanilipa na Mungu ananilipa. Na kwa hakika maisha yangu lazima yawe bora. Yaani utakuta mimi choka mbaya mtaani, haiwezi tokea. Haiwezi tokea. Kwa sababu hiki ninachokifanya ni wazo la Mungu ndani yangu. Lazima maisha yangu yatakuwa bora. Kwa kama wewe udaktari ni wazo la Mungu, utafanya maisha yako kuwa bora pia. Utapata kipato. Lengo sio kipato. Lengo ulitumikie wazo la Mungu, lakini wazo la Mungu litakufanya kuwa bora. Sawa? Lakini namba mbili, litawafanya watu kuwa bora. Kusudi la Mungu la kweli litaongeza ubora kwa watu. Kwa hiyo kama mimi ninachofanya kitafanya maisha yangu kuwa bora, lakini kinakufanya na wewe kuwa bora, si ndio watu wa Mungu? Ukitoka hapa hautatoka kama ulivyo. Kuna namna cha kwangu Mungu alichonipa kimefanya maisha yako kuwa bora. Kuna watu leo ndio siku ambao watamshukuru Mungu kwamba nashukuru nilienda siku ile iliniokoa na mambo mengi sana kwenye maisha yangu. Kwa nini? Ninachofanya kinafanya maisha kuwa bora. Kwa kama kinanifanya mimi kuwa bora, lakini akifanyi watu kuwa bora, kinawaharibu watu, hicho sio kusudi. Kwa mfano, nasema mimi najisikia ndani yangu nasikia kuwa mfanyabiashara. Biashara gani? Kufungua baa. Ni kweli ukifungua baa utapata hela. Lakini jamani, wangapi leo wanalia kwa sababu baba zao wameshikwa na ulevi? Jaribu kufikiri huyo mwenye baa singekuwa na baa, zisingekuepo, huyo angelewea wapi? Kwa maana yake biashara ya baa haitumiki kusudi hata kama inakupa hela. Biashara ya bangi, madawa kulevya, miziki ya dunia, muimba miziki wa dunia, hata kama anaingiza hela haifanyi watu kuwa bora. Leo hii wadada wengi wameharibika, wanavaa ovyo, maadili yamepotea. Kwa nini? Wanatazama watu maarufu, wanatumia umaarufu wao kuharibu kizazi. Leo watu maarufu waimba miziki wameharibu kizazi hiki. Angalia message wanazoziimba. Wanaimba masuala ya mapenzi. Leo hii watoto wadogo wamejaa jumbe za mapenzi ndani yao, na kuimbia wimbo wa mapenzi wote mwanzo mpaka mwisho. Na ndani yake kaisharibikiwa. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu ameharibu maisha yake. Ni kweli yeye amepata hela, lakini ameharibu maisha yake. Hilo sio kusudi la Mungu. Kwa chochote ambacho kinaharibu watu akitumikii kusudi. Lakini namba tatu, lazima iwe ni inamtukuza Mungu. Watu wamtukuze Mungu. Yaani nashukuru yule mtu alikuwepo duniani. Yaani Mungu, tunashukuru ulimleta huyu mtu duniani. Hivi unajua kuna watu wanamtukuza Mungu, asemu Mungu,
na kushukuri kunikutanisha na yule daktari. Yule daktari ndo alinisaidia maisha yangu yakaokolewa. Na kushukuru kunikutanisha na yule mwanasheria. Bila yule mwanasheria ningeenda jela mimi. Maana yake nini? Lazima watu wamtukuze Mungu. Hayo ni maeneo matatu ambayo kusudi linalenga. Amen. Namna gani ya kutambua kusudi? Namna gani ya kutambua kusudi? Nyewe watoto mjitahidi mkae mtulie. Hivyo mnavyoenda chooni. Kuna umuhimu kweli wa kwenda chooni saa hii? Kwa asiende mtu tafadhali. Sawa? Unajua unaweza ukatoka na kile ambacho Mungu alikusudia ukipate ndio ukapishana nacho. Kwa hiyo hakisha unatulia, tuna nusu saa tu mbele. Tutawaruhusu, mtaenda kula na mtapata muda wa kwenda washroom. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nifanye nini kulitambua kusudi langu? Kuna mambo kama 12 nitayataja haraka haraka kwa sababu baada ya chakula kutakuwa na session nyingine ya kuna kitu kingine ambacho tutakizungumza. Kwa hiyo nifanye nini? Haya sasa ni mambo ya msingi kwa mtu ambaye anataka kujua kusudi. Ni vitu gani ufanye? Namba moja ni kuamua kujenga na kuimarisha mahusiano yako na Mungu. Kujenga na kuimarisha mahusiano yako na Mungu. Mungu tumeona alituumba kwa kusudi, si ndio? Mungu alituumba kwa kusudi na Mungu ndio analijua kusudi letu. Maana yake ninapojenga na kuimarisha mahusiano yangu na Mungu, maana yake ninarudi kwa Mungu. Mungu anajua mimi ni nani na atanisaidia na mimi kujua. Sasa ninaposema kujenga na kuimarisha mahusiano na Mungu, namba moja kabisa inaanzia kwenye kuokoka. Sema kuokoka. Kumpa Yesu maisha. Sema kumpa Yesu maisha. Uwezi kuhusiana na Mungu bila kwanza kumpa Yesu maisha. Wangapi wameokoka? Naniambia wote mmeokoka nyie. Wangapi nani hajaokoka? Hakuna shida, kutokuokoka sio jambo baya kwa sababu una nafasi ya kuokoka. Nani hajaokoka? Haya. Wangapi wameokoka? Nyosha mkono juu. Bakiza mkono hivyo hivyo juu. Kama unajua siku uliokoka shusha mkono chini. Kama hujui bakiza mkono juu. Mwe wa kweli watu wa Mungu. Kama unajua siku uliokoka shusha chini. Kama hujui siku uliokoka nyosha mkono juu kabisa hivi. Umeona? Aya, shusha mkono. Wangapi walizaliwa nyosha mkono juu? Kama unajua siku uliozaliwa, yani unajua kuna siku ulizaliwa hata kama hujui mwezi, mwaka, tarehe, kuna siku ulizaliwa, shusha mkono. Wote mmeshusha. Lakini ile ya kuokoka kuna wengine walibakiza juu. Kwa nini? Kuokoka ni sawa na kuzaliwa. Kuzaliwa ni kuzaliwa katika mwili, kuokoka ni kuzaliwa katika roho. Kwa kama hujui siku uliokoka, simaanishi tarehe, mwezi na mwaka, lakini kuna siku kabisa unaikumbuka, yani hii hapa, hii ndio niliokoka. Wangapi wa nyosha, wote mnyosha mikono juu. Nyosha wote mikono juu. Wote kila mmoja. Kama haujui siku ile ambayo uliokoka, sasa inawezekana ukumbuki tarehe, mwezi na mwaka, lakini unajua kuna siku hii, hii siku kabisa unaikumbuka ndio hii hapa niliokoka. Hakuna shida. Lakini kama uijui hiyo siku hiyo uliokoka, kama uijui, bakiza mkono juu. Kama unaijua, shusha chini. Nye mliobakiza mikono juu, mnahitaji kuokoka. Kwa sababu kuokoka sio jambo linatokeaga mtu bila kujua. Kuokoka sio jambo linatokea mtu bila kujua. Lazima uwe unajua na uwe una akili zako timamu na unafanya maamuzi. Sasa ninaamua kumpa Yesu maisha yangu. Na hiyo siku huwa haipotei kwenye maisha. Kwa walio maanisha. Ninajua wengi ulizaliwa kwenye familia watu waliookoka. Umezaliwa unasikia mapambio, unafikiri na wewe ndio umeokoka. Au uokoki kwa kuzaliwa familia watu waliookoka. Unaokoka kwa kufanya maamuzi yako mwenyewe. Amen.
Wangapi ni watoto wa wanajeshi au polisi? Na mimi ni kwaga mtoto wa mwanajeshi. Nyosha mkono. Aha. Na okay, shusha. Hauwi mwanajeshi kwa kuzaliwa na baba mwanajeshi. Sawa? Unakuwa mwanajeshi kwa kuingia jeshini na kupatiwa mafunzo ya jeshi na kusajiliwa kama mwanajeshi. Kwa pamoja na kwamba nilizaliwa na baba mwanajeshi, serikali ya Tanzania hainitambui mimi kama mwanajeshi. Pamoja na kwamba baba yako inawezekana ni mchungaji, baba yako ni mzee wa kanisa, baba yako sijui ni paroko au nani, wewe haujawa mtoto wa Mungu kwa sababu ulizaliwa. Mungu ana wajukuu. Kama mtoto wangu automatically anakuwa mtoto wa Mungu, manake mimi ni mtoto wa Mungu, yeye atakuwa mjukuu wa Mungu. Mungu ni baba wa wote. Kwa hiyo ni lazima yeye ajisajili kwa Mungu kama baba yake, na mimi nijisajili kwa Mungu kama baba yangu, kwa sababu Mungu hana wajukuu. Kwa kama ulikuwa ujui uliokoka lini, huna uhakika wa wokovu wako, leo ndio siku yako ya wokovu. Kwa wakati mtumishi wa Mungu atakaposimama kwa ajili ya kumaelekezo ya wokovu, hakikisha unaokoka leo, kwa sababu hiyo ndio hatua ya kwanza ya kulijua kusudi lako. Unaniuliza wasiokoka wajui kusudi lao? Wanaweza wakajua kwa sehemu, ila hawezi kulitumikia sawasawa na Mungu anavyotaka. Wanaweza wakalitumia vibaya. Na hata wakitumikia vizuri, Biblia inasema itamsaidia mtu nini akipata ulimwengu wote na kupata hasara ya maisha yake? Wokovu ndio unakugarantii maisha baada ya kifo. Kusudi linakugarantii maisha yako hapa. Hakuna maana kutumikia kusudi hapa duniani na mwisho kwenda jehanamu. Safari ya mbinguni inaanzia na kumpa Yesu maisha. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuokoka, na kama umeokoka, anza kuwa na mahusiano na Mungu serious. Acha michezo ya dhambi dhambi. Uwe mtu aliyemaanisha wokovu. Unapomaanisha wokovu na kutembea na Mungu, na leo tutaombea Roho Mtakatifu, ukaanza kutembea na Roho Mtakatifu, nini kitatokea? Mungu ataanza kukuongoza kwenye njia ya kusudi lako. Utakuwa tu unasikia huku ndani, wewe unapomaliza, unapoingia labda form 5, soma kozi fulani, soma combination fulani. Huku ndani panakuambia, chuo, chagua kozi fulani. Ndani panakuambia, utasikia sauti ya Mungu inakuelekeza njia ya kusudi lako. Amen. Kwa hakikisha unafanya maamuzi ya kuokoka na kudhamiria kutembea na Mungu na kuishi maisha safi na matakatifu. Namba mbili, namna ya kutambua kusudi. Namba mbili, amua kujifunza, amua kuwa mwanafunzi. Kujifunza, amua kuwa mwanafunzi. Kujifunza, kujifunza nini? Neno la Mungu. Hakikisha unafanya nini? Unaanza, weka ratiba kwenye ratiba zako. Weka ratiba ya kusoma neno la Mungu. Wangapi wana Biblia? Wote mna Biblia? Kuna wengine hamna? Hakikisha unapata Biblia. Na kwenye ratiba yako ya kusoma, una ratiba ya kusoma neno la Mungu. Kwenye neno la Mungu maisha yako yameandikwa mle. Unaposoma neno la Mungu, neno la Mungu litakusaidia kujiona wewe ni nani. Amen. Kwa hiyo uwe mtu anayesoma neno la Mungu. Lakini sio tu neno la Mungu, soma na vitabu. Soma na vitabu. Kwa mfano hiki kitabu mimi nimeandika namna ya kutambua kusudi. Kuna watu wengi tu wamesoma na wamerudi anasema, namshukuru Mungu, baada ya kusoma kitabu nimejua kusudi langu. Nimejua kwa nini ninaishi. Kwa soma vitabu. Kirudi nyumbani kama una hela. Hela iliyonunua kitabu ni hela ambayo haijapotea. Nunua vitabu. Umepata 5000, kuna vitabu vinauzwa 5000 vya watumishi wa Mungu vizuri, nunua. Hujapoteza hela. Kama una uwezo, mzazi anaweza kununulia, mwambie mzazi akununulie vitabu vya watumishi wa Mungu. Amen. Bwana asifiwe sana. Unaposoma vitabu, utaanza kuwa na ufahamu mpana. Unapoona labda wewe ndani yako unajisikia kuwa mtu fulani, soma vitabu vinavyoelezea mtu aina ile.
jiwekee utaratibu wa kusoma vitabu tangu ukiwa mdogo, itakusaidia kwenye maisha kwa wepesi. Wangapi wanajua kusoma na kuandika? Sasa wengi wanafikiri ni kwa ajili tu ya shuleni. Kitabu. Ukiwa shuleni, soma vitabu vya masomo yako. Lakini unapotoka pia, tafuta vitabu vya watumishi wa Mungu. Amen? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi, watoto wangu ninajitahidi kuwasaidia, waanze kujifunza kusoma vitabu. Mimi binafsi nimeandika vitabu 20. Kati ya hivyo, kuna baadhi ya watoto wangu wameshasoma vitabu zaidi ya 7-10 wamesoma. Akirudi likizo, kila likizo lazima iondoke na kitabu kimoja viwili. Kuna huyu mmoja alipomaliza la 7, alisoma ndani ya ile miezi 3, alisoma vitabu 6 vikubwa. Na vitabu vingine vikubwa kabisa ni kama hivi 5, yani uchukua hivi 5 unganisha ndio kimoja. Anza sasa hivi, wewe sio mtoto. Ukirudi nyumbani huko kucheza tu game na simu ya mama. Hayo ni mambo ya watoto, wewe sio mtoto tena. Ukirudi soma Biblia, soma vitabu. Tafuta vitabu kweli kuongeza ufahamu wako na akili yako. Mnanielewa watu wa Mungu? Kusudi linahitaji ufahamu. Ili utumikie kusudi lako lazima uwe na ufahamu. Hivi unajua tofauti ya wewe wa leo na miaka 10 ijayo ni nini? Ni idadi ya vitabu utakavyokuwa umesoma. Wangapi wanataka kuwa madaktari? Shusha mkono. Utakuwa daktari kutegemea na vitabu utakavyosoma. Kuwa daktari ni kusoma vitabu vinavyohusiana na nini? Na udaktari. Ni kitabu baada ya kitabu. Kwa kama utaki kusoma, utaenda popote. Kila unachotaka kuwa kimeandikwa mahali. Kwa kisha unaamua kuwa msomaji. Amen. Bwana asifiwe sana. Namba inayofuata, namba 3. Angalia ni vitu gani vinakusumbua ukiviona, na kuna namna unapenda kuvitatua. Au kwa lugha rahisi, matatizo ambayo unatamani kuyatatua ni matatizo ya aina gani? Matatizo gani unatamani ungeyatatua? Ukikutana na mgonjwa unajisikiaje ndani? Hapa sasa tunaanza kuangalia vitu halisi vya maisha. Ukikutana na mgonjwa unajisikiaje ndani? Ukiona wagonjwa unasikiaje? Unatamani ungekuwa na uwezo wa kifedha ukampeleka atibiwe? Au unatamani ungekuwa daktari ukamtibu mwenyewe? Au unatamani ungekuwa na nguvu za Mungu ukamwombea apone? Hao watu wote watatu ni watu tofauti. Mmoja akiona mgonjwa anatamani angekuwa na hela ampeleke atibiwe. Mwingine akiona mgonjwa anatamani angekuwa daktari amtibu. Na mwingine akiona mgonjwa anatamani ningekuwa na nguvu za Mungu, nikiweka tu mkono huyu mtu apone. Manake kuna mmoja, inawezekana haijulikani atafanya nini, lakini anatakiwa atafute, anapopata hela asiache kusaidia watu wenye mahitaji, wagonjwa. Lakini kuna mwingine anapaswa asome awe daktari ili aweze kutibu wagonjwa. Kuna mwingine anapaswa awe mtumishi wa Mungu, atumike na nguvu za Mungu ili aweze kuponya wagonjwa. Wote wana makusudi. Lakini nini kimemfanya nani ajue cha kwake ni nini? Ipona. Ukiona ujinga mwingi unatamani, yani natamani wale watoto ningeletewa niwafundishe. Manake wewe una kitu cha ualimu ndani yako. Ninaeleweka watu wa Mungu? Hiyo ni namna ambavyo unaweza kutambua kusudi lako. Ukiwa unapita kwenye jamii, unaona nini? Matatizo unayoyaona ndani yako unajisikiaje? Kanisani kwako, mapungufu unayoyaona ndani yako unajisikiaje? Hiyo ni ishara ya umeumbwa kufanya nini. Ninaeleweka vizuri? Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba inayofuata. Sasa hapo nimeongelea tu mgonjwa, lakini unaweza ukaona, ukiona
ukiona haki haitendeki ndani yako unasikia nini nasema yani mimi ningekuwa hakimu hapa ningefanya moja ningekuwa mwanasheria ningefanya moja mbili tatu sikiliza vile vitu ndani yako vinaelezea kusudi lako kwa sababu siku zote kusudi la mtu aliko mbali liko ndani yake amen Bwana Yesu asifiwe sana ukiona watoto wa mtaani unajisikiaje kuna mwingine anasikia kufanya kitu sasa hiyo unavyojisikia ni kwa sababu ya kile ambacho umebeba amen namba inayofuata namna ya kutambua kusudi jambo linalofuata fuatilia ni nini kinavuta hisia zako kwa haraka ni vitu gani vinavuta hisia zako kwa haraka ni matatizo gani ukiyaona kwa watu yanagusa sana hisia zako umeumbwa kuyatatua matatizo ya aina hiyo matatizo ambayo yanavuta sana hisia zako umeumbwa kuyatatua naomba mtu ajikoni akiwa tu tayari niletee karatasi hapa matatizo ambayo ukiyaona hisia zako zinavutwa unajuaje hisia imevutwa vitu ambavyo vinakutoa machozi sio kutoka machozi kwa sababu umepigwa au umefanywa jambo baya mwai kuona mtu ana shida fulani alafu inakuumiza kama yako na sio ndugu yako maana yake wewe kuna namna umeumbwa kutatua matatizo ya aina ile ndio maana yanakugusa wengine hayawagusi kuna watoto wengi mko hapa nyumbani kwenu kuna changamoto fulani labda ni kama kila mtu kwenye familia yenu ana experience shida fulani labda kwenu wote wanafeli hapa wote wanafeli hapa mabinti wote labda wanabebea mimba nyumbani wote hawaelewi hawaolewi wote labda wanakwamia mahali fulani na wengine wote wanaona sawa lakini wewe kuna namna ndani yako unaumia ukikaa unasema kwa nini uko wetu uko hivi kwa nini familia yetu iko hivi wewe ambaye unaumia ndani wewe umeumbwa kutatua hayo matatizo ya familia yenu kwa namba moja unapaswa kupambana wewe sio mmoja wao watakao kutwa nayo kama wote wameishia form 4 wewe unapaswa kufanya bidii mpaka utoboe hapo namba 2 wakati unatoboa hakikisha unawavuta na wengine unawavutaje hakikisha unaombea sana familia yako unakuwa na mahusiano imara na Mungu mtu wa maombi mtu wa mifungo unamwambia Mungu mimi nasikia uchungu kwa sababu mimi natakiwa niwatoe hapa familia yangu na kwa hakika utaona wanatoka na ndicho kilitokea Gideoni alikuwa anaumia moyoni mwake kwa ajili ya mateso ya wana wa Israeli Mungu akamwambia Gideoni wewe ni shujaa kinachokutesa kwa ajili ya watu wa kwenu ni kwa sababu ya ushujaa ulioko ndani yako wengine wanaona kawaida lakini Gideoni anaumia anasema kwa nini haya maisha kwa nini hivi kwa sababu gani Gideoni alikuwa ndio mwokozi wa familia angalia ni vitu gani ukiviona vinakutesa Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Namba inayofuata. Namba inayofuata. Namna nyingine ya kujua kusudi, fuatilia ni ideas gani zinakuja ndani yako, mawazo gani yanakujia ndani. Yaani ndani yako ukikaa ukatulia ni mawazo gani yanakujia? Kuna watu wanakaa anajikuta tu anapata wazo. Mimi labda ni mtu fulani nitafanya ile zile ideas zinakuja ndani yake baadaye ni kama mtu anamtu he wewe unawaza hayo mambo mbona kama hayakufanani ni ya kwako hayo kuna watu hapa hapa ukiangalia maisha yako ni kama hayana uelekeo lakini kuna wakati mawazo yanakujia wewe ni mtu fulani mkubwa wewe ni kiongozi fulani Labda wewe ni mhubiri fulani mawazo yanakujia. Yale mawazo usiyapuuze. Bwana asifiwe sana. Mimi nimeokoka nikiwa na miaka 15. Nilikuwa form 2. Tangu nimeokoka. Yaani kwenye mawazo yangu hiki ninachokifanya leo ilikuwa kuna mawazo hayo yanaji. Yaani kuna picha zinakuja. Miaka yangu yote kila nikiona mhubiri anahubiri ndani yangu ni, kuna picha inajengeka kama mimi ndio nimesimama pale. Anavyohubiri akifanya vizuri na sasa hivi na mimi naweza kufanya vizuri vile. Sasa hadi nikawa najiuliza kwani
mbona kila mhubiri akihubiri kuna namna mimi naji, ndani yangu kuna mawazo yananisimamisha mimi pale. Nilikuwa sijui na sikuwa nimepata mtu wa kuniambia hivi vitu mapema. Kumbe kile kilichokuwa kinanifanya, yale mawazo yaliyokuja, zile ideas zilikuwa zinakuja, yani ni ideas tu za kuhubiri ubiri za hivyo. Kumbe ilikuwa ndio kusudi langu. Ndivyo alivyo daktari, ndivyo alivyo mtu kwenye eneo lingine lolote. Angalia ni picha gani zinakuja sana ndani yako, ideas, picha zinazokuja, unajiona nani? Sisemi ukiwa umelala, sisemi ukiwa kwenye ndoto, lakini ukitulia kuna ideas zinakuja. Wakati mwingine ukiwa unaomba, wakati mwingine ukitulia na kutafakari, wakati mwingine hata unakaa labda umekutana na jambo gumu ukiwa unawaza, baadaye ni kama mtu anakushtua, wewe haya unawaza ya wapi hawa? Wewe kweli unaweza kuwa hivyo? Na kuhakikishia ndio wewe utakuwa hivyo. Ndio wewe. Kama ukikaa unajiona ni kama vile unaona ni kiongozi, namna unavyofanya mambo yako, unaongoza watu kwenye nchi, ndio wewe Mungu anakutaka uwe kiongozi. Wewe. Usipuuze zile ideas. Usipuuze yale mambo unayojiona ndani na kujiwaza ndani yako. Amen. Namba inayofuata. Fuatilia ndoto zako. Ndoto unazoota ukiwa umelala. Unaotaga ndoto aina gani? Sasa maanisha yale mandoto ni kila siku naota nakimbizwa na nyoka. Hizo ni nguvu za giza. Mungu leo akufungue. Leo azikomeshe. Au mimi naotaga wanaume wanataka kuniingilia, hayo ni mapepo. Na leo Mungu anakufungua. Simaanishi hizo ndoto. Au mimi naota kila siku naota naanguka. Nikaribia chini na shtuka. Eto anasema ukiota unaanguka alafu ukafanikiwa kufika chini ndio unaji ukishtukia unashtuka huko upande wa pili ndio umekufa hivi. Sijui nani alikufa akajua hiyo. Sio ndoto hizo. Na maanisha kuna wakati unajiona kwenye ndoto ni mtu fulani. Kwa mfano mimi nilipookoka nikiwa mdogo nilikuwa naota kuna wakati naota nimesimama mdogo kabisa, miaka 15 hapo 16, naota nimesimama kwenye mkutano mkubwa sana wa watu na hubiri injili, alafu naona kuna viwete wanatembea na nini, nainuka nasema hizi ndoto gani? Hata sijawahi kufundishwa enzi hizo, yani mambo ya ndoto mambo ya ndoto sio ya, lakini ukweli ni kwamba Mungu anatumia pia ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kuna kitu uliwahi kuota afu kesho ukakuta kimetokea au baada ya muda kimetokea. Kwa hiyo usipuuze aina ya ndoto fulani unazoziota. Unajiona mtu fulani. Sasa wengi akiota anazikwa, akishtuka anakemea na kesho yake anafunga, ameota wanamfikia kabulini. Lakini akiota mtu mkubwa ofisini mahali fulani, akishtuka anasema, mandoto gani haya? Hata aombi anazipuuza. Lakini usipuuze ndoto za aina hiyo kwa sababu zinakuonyesha wewe ni nani. Amen. Tunajua Yusufu alianza kuota ndipo akaja kuwa. Kwa usipuuze ndoto za aina hiyo. Amen. Namba inayofuata, fuatilia ni jambo gani unaweza kulifanya kwa uvumilivu wa hali ya juu sana bila kujali ugumu wake. Ni vitu gani unaweza kuvifanya kwa uvumilivu wa hali ya juu sana bila kujali ugumu wake? Yaani vitu vigumu lakini wewe unaweza kufanya kwa uvumilivu. Sasa hapa niende kwenye upande wenu. Masomo magumu lakini ndani yako unasikia passion nayo. Ni magumu kabisa. Naona magumu lakini ndio unasikia yanakuvuta. Unatamani kuyafanya hayo. Na ukiwa unayafanya kwa unafanya kwa uvumilivu, una passion nayo masomo. Hayo masomo usiyaache.
hata kama ni magumu, lakini ndani yako una passion ya kuyafanya. Usiache. Unafanya kwa kupenda bila kujali ni ngumu. Usiache. Hata kama ufanyi vizuri kwa muda huo, usiache. Kwa sababu ule uvumilivu wa ndani unakwambia kwamba hili ndio eneo lako, hii ndio eneo lako. Ningekuwa naongea na wafanyabiashara, kuna biashara ambazo kila mtu anaona ngumu. Wewe unaona una passion nayo, una uvumilivu wa kufanya. Kuna watu wengine kitu hicho kinatukifanya anasema ngumu sana. Lakini sisi tuna passion nacho. Yaani kuna aina ya uvumilivu. Kuna aina ya uvumilivu huko ndani ambao unakuwezesha kufanya hivi tu. Usipuuze huo uvumilivu hata kama ni kitu kigumu. Kwa mfano mimi najuaje lika langu? Kwa nini sikusanya hapa watoto wa miaka labda darasa la 3, la 4, la 5, la 2? Moja ya kitu mimi sina uvumilivu na kutokuwa na utulivu. Sasa katoto kama miaka 2, 3, 4, kuna namna haviwezi kutulia. Kwa hiyo angalau hili lika hili, nyie mna akili, mkifanya vurugu mnakuwa mmefanya makusudi. Kwa hili lika mimi naweza kuwavumilia. Lakini kuna mwalimu mwingine, yani ana shida. Amefundisha kidogo aka kamefanya hiki, kamefanya tulia, yani anafurahia na uvumilivu. Hilo ni eneo lake. Kwa angalia vitu ambavyo hata kama ni vigumu unaweza kuvifanya kwa uvumilivu wa hali ya juu. Uvumilivu ndio unakujulisha umeitwa eneo gani. Hata kama wewe ni mchungaji, mwinjilisti, mtume, nabii, mwalimu, unajuaje eneo lako? Ni mazingira yapi unaweza kuyavumilia? Mimi naendaga kuhubiri vijijini. Kuna mahali pengine unaenda, unakaa wiki moja, unasema da, na watu wameitwa. Yaani mimi tu zile siku 8. Nasema mtihani. Kwa kama nimepanga kwenda mara nyingine, najipanga, nasema da, naenda siku 8. Lakini kuna mtu ndo anaishi hapo miaka yake yote. Nini kinamfanya? Uvumilivu ndani ndio unatujulisha kusudi letu. Amen. Kwa kama ni unasoma, angalia ni yale masomo gani ambayo una uvumilivu nayo hali ya juu. Linakupiga lakini bado una uvumilivu, unaweza kusoma, unaenda, unaweza kulipa gharama ili upate kile unachokipenda. Maana yake hiyo ni ishara. Amen. Namba inayofuata. Fuatilia ni maeneo gani una kipaji. Kabla sijaongea kipaji, fuatilia ni vitu gani unaweza kuvifanya kwa wepesi. Wepesi. Ni vitu gani unaweza kuvifanya kwa wepesi, kwa urahisi. Nimesema ya kwanza ni vitu vigumu, naona ni vigumu, lakini una uvumilivu navyo, una passion, sawa? Lakini na ya pili ni vitu wengine wanaona vigumu, wewe unaona vyepesi. Hicho ni kitu cha kusudi lako. Kuna masomo ambayo wewe unaona wepesi ndani yako. Masomo ambayo wewe unaona wepesi ndani yako. Awe ni masomo ya kusudi lako. Yaani ndani yako unaona kuna wepesi katika kufanya. Usipuuze hayo. Usipuuze hayo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa mfano kwenye huduma, ni huduma gani unaona unaifanya kwa wepesi? Kwa mfano mimi ni mwalimu. Kuna mtu mwingine anapambana kufundisha. Lakini mimi sipambani kufundisha, mimi na flow tu. Yaani hapa hivi hivi mnavyoona naongea, hivi hivi naweza nikawafundisha hapa sasa hivi mpaka saa 12 jioni. Nyie tu ndio mtachoka. Kwa sababu ni kitu ambacho ndani yangu ni chepesi. Bwana asifiwe sana. Ndani yangu ni chepesi. Ngoja niwasomee hii message. Jikoni wako tayari. Kwa chakula kiko tayari. Dakika 5 mnipe alafu tunaenda kula. Tukirudi nitamalizia kitu kimoja alafu kuna kingine tutaendelea. Amen. Mtulie sasa. Mimi ndo nimeshika nani? Mkifanya vurugu tunaahirisha kula. Bwana Yesu asifiwe. Kwa fuatilia ni vitu gani unaweza kuvifanya
kwa wepesi, ni vitu gani unaweza kuvifanya kwa wepesi? Wewe ni mwepesi katika kufanya nini? Kuna wengine ni wepesi kwenye comedy, wengine ni wepesi kwenye MC, wengine wepesi kwenye kuimba. Hayo ni maeneo yote mtu anaweza akatumika kutumikia kusudi lake. Amen. Lakini tukumbuke vile vitu ambavyo nilivisema, kusudi lina ni wazo la Mungu, linaboresha maisha yako, linaboresha maisha ya watu, lakini pia linamtukuza Mungu. Amen. Kwa hiyo namba inayofuata, fuatilia ni maeneo gani una kipawa, uko talented, una vipawa eneo gani. Kipawa sio kusudi, kipawa ni kifaa kinachowezesha mtu kutumikia kusudi. Kipawa ni kama nini? Kipaji, kipawa. Kama kuimba. Kuimba sio kusudi. Unaimba nini? Ujumbe wako. Unaimba kwa sababu ipi? Ndio kusudi. Sawa? Kwa sababu kipawa, kila mtu ana kipawa. Lakini unafanya kwa ajili ya nini? Ndio inaamua. Kwa mfano, una kipawa cha kuimba, unaweza kuimba. Kusudi ni nini? Ujumbe wako ni upi? Ujumbe wako unasababisha badiliko gani kwenye jamii? Unabeba ujumbe gani? Ujumbe ndio unaamua kusudi. Naeleweka, watu wa Mungu? Kwa hakikisha ukiangalia kipawa kinaweza kukwambia ni uelekeo upi wa kusudi. Amen. Kwa mfano mimi ninafundisha. Kufundisha sio kusudi hasa, ni kipaji. Kipawa ni gifti, ni kipawa. Ninafundisha nini? Ndio kusudi. Lengo, walengwa wangu ni aina gani ya watu? Ndio kusudi. Kwa sababu kuna walimu kama mimi, kwa wote tuna kipawa sawa sawa, maelfu na maelfu Tanzania na nje ya Tanzania, lakini kila mmoja ana ujumbe wake. Kuna mwalimu ameitwa kwa ajili tu ya wanafunzi wa chuo, mwingine ni mwalimu kwa ajili ya watoto wadogo kabisa. Kwa hiyo wote tuna kipawa. Kipawa, kusudi ni kile unachokifanya. Kipawa chako kinafanya, ujumbe wako ni upi? Amen. Kipawa ni sawa na kifaa cha ujenzi. Ukimwona, ukiona mtu ameshika spana, huyo ni nani? Fundi wa nini? Fundi wa magari, spana. Uwezi kuona mtu ameshika spana afu unasema, jamaa anaenda kujenga nyumba. Wanajengia nyumba spana? Kwa ndio kipawa. Kipawa kinaweza kukuelezea umeitwa kufanya nini au uelekeo wako ni upi, japo chenyewe kama chenyewe sio kusudi. Amen. Lakini namna gani ya kutambua kusudi? Namba inayofuata, namba inayofuata ni kwa kufanya maombi maalum. Utajua kusudi lako kwa kumuomba Mungu. Anza kuwa na tabia ya kumuomba Mungu. Mungu nisaidie kujua, nisaidie kujua, nisaidie kujua, nisaidie kujua, nisaidie kujua. Uwe na mtu wa unamuomba Mungu, Mungu atafungua macho yako. Utajua kwa nini unaishi duniani. Amen. Na namba ya mwisho kabla ya breaki, namba ya mwisho, kwa kuangalia kiwango cha amani na furaha unachokuwa nacho wakati unafanya jambo unalolifanya. Kiwango cha amani na furaha ndani yako wakati unafanya jambo unalolifanya. Sio kwa kuangalia unapata kwanza shilingi ngapi, unapata amani kiasi gani. Tumefanya semina kama hii Mwanza. Yaani tulipomaliza ile jioni, nilipoenda kutulia, yani hakuna raha niliyoipata kama ile. Yani hamna raha nyingine zaidi ya kutumikia kusudi. Unasikia amani, unasikia furaha kitu cha Mungu kikifanikiwa, kitu ambacho ni kusudi lako likifanikiwa. Ndivyo alivyo mfanyabiashara wa kusudi. Kama anatengeneza chapati, baada ya kuuza chapati afurahi kwanza amepata kiasi gani. Akipata feedback, yani hizi chapati zako ni nzuri, yani nimefurahia hizi chapati, anasikia amani na furaha, japo akuzigawa bure. Kwa mfano mpishi wa kusudi, kwa mfano labda
huyu mama anayetupikia hapa. Tunajuaje ni mtu wa kusudi? Ni kweli labda amelipwa kiasi fulani, aidha ni kidogo kama sadaka tu amelipwa. Lakini ile amani na furaha, yani watoto wa kila wakafurahia, anasikia amani, furaha. Maana yake hicho anachokifanya, anafanya kwa kusudi. Amen. Kwa vitu ambavyo ni kusudi lako, ukivifanya unasikia amani, unasikia furaha, unasikia utoshelevu wa ndani. Kwa hicho vitu ambavyo ni vya aina hiyo usivipuuze, umeumbwa kufanya hivyo. Kusudi hata kama kwanza alikupi hela, kusudi kwanza linapaswa kukupa utoshelevu. Amen. Inaanza utoshelevu, hela inafuata baadaye. Nitakapokuja tena nitaeleza tu kidogo nifanye nini baada ya kujua kusudi langu. Alafu kutakuwa na mtumishi wa Mungu mwingine ambaye atatuongoza kidogo neno na maombi. Amen. Bwana asifiwe sana. Wangapi wamebarikiwa? Wangapi wameelewa vizuri? Sasa funika macho yako. Alafu sema haya maneno kwa kumaanisha ndani yako. Sema: Ee Mungu Baba, nimelisikia neno lako. Ninaomba unisaidie. Uyafungue macho yangu ya ndani. Nianze kujua kusudi langu. Haya maneno niliyoyasikia yaingie ndani yangu. Yazame ndani yangu na yageuze maisha yangu. Kuanzia leo sitakuwa mtu wa kawaida. Nitaanza kuishi kwa kusudi. Nitalitumikia kusudi langu. Na hata nitakapoondoka duniani, nitaondoka nikiwa nimelitumikia kusudi langu lote. Katika jina la Yesu, hakuna mauti itaniondoa. Hakuna ajali itaniondoa. Hakuna uharibifu wa shetani utanipata. Kwa sababu nimelisikia neno lako. Na kwa sababu utanitunza na kusudi nililobeba. Katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya session hii ya asubuhi. Asante kwa yote ambayo umeyafanya. Ninajua haya uliyoyafanya yatakaa na kudumu ndani ya mioyo ya watoto wako. Asante kwa muda huu wa chakula. Kila chakula kilichopikwa kikabarikiwe, kikafae kwa afya. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninasafisha na kutakasa hicho chakula kwa damu ya Yesu Kristo. Kila atakayekula kikamfae, asiwepo hata mmoja kitakayemdhuru kwa sababu yoyote ile, na kikawe sababu ya uponyaji. Chakula hiki nikawe sawa na meza ya Bwana. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya session hii na kwa yote ambayo unaendelea kuyafanya. Katika jina kuu la Yesu Kristo, wote tuseme amen. Tumshangilie Bwana Yesu wakati mratibu anakuja.